Hello my beautiful customer, so let's stand up for my makeup for photo shoot. Tumeanza kwa cleanse uso, tukaweka foreign mask, then tukahakikisha tuna hydrate lips za mteja wetu. After 15 minutes, tukatoa ile mask, tuka spray uso, then tuka apply primer. Bila kusahau sun glow, same zile ambazo nataka a glow, au unaweza uka mix some foundation yako. Baada hapo tukapaka foundation ambao nilitumia brush kwa ajili ya kuapply foundation na kublend vizuri. Under eye nikampaka concealer kwa sababu sikupaka foundation. So chini ya macho na chini ya pua kidogo nikampaka concealer. Zile sehemu ambazo nataka kuchonga uso ni kama like a short face contour. So under eyes nikampaka concealer. Then you can blend kwa kutumia a beauty blender sponge kama mnavyoona hapo. Akisha una blend vizuri, nikapaka loose powder ile sehemu ambayo nimepaka concealer. Then we skip eye tutorial hapo, tumeshamaliza. Mteja alikuwa na njaa, akasema let me scoot kidogo apunguze njaa yake. Okay, blush, alitaka blush ambayo ina pop ila kupiga picha. Yani brush ionekane. So nikaanza kupaka brusher then highlight. Highlight nimepaka juu ya blusher, alafu nimepaka kwenye chini ya kidevu, juu ya lips kidogo, kwenye nose na kwenye forehead. Hizo ndo sehemu ambazo unapaka highlight. Na wengine wanapenda hii kwenye bila kusahau ina kona. Nimepaka ile ile highlight ambayo nimepaka kwenye hizo sehemu ambazo nimetoka kumpaka. Kama mnavyoona mteja wetu amependeza. Kilichobaki ni lipstick, alitaka ombre lip, yani lipstick yenye rangi mbili. So kutokana na nguo yake na kwa kuwa ilikuwa ni kwa ajili ya photoshoot, alitaka pop kidogo. So nikamix dark maroon hiyo, na katikati nikampaka red. Na hapo nimeongezea red nyingine ambayo ina pop zaidi kwa juu. Kisha una blend lipstick ikae vizuri. Na kama kuna sehemu ambazo zimezidi, nitakuonyesha jinsi ya kufanya. Uta apply concealer foundation ambayo ni rangi yake na unachonga lips yake vizuri. So hii ndio final look yetu, bila kusahau kufix kwa kutumia makeup fix spray ili kuset makeup na kuweza kufanya makeup ikae muda mrefu. Kama mnavyoona, mrembo wetu amependeza.